السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وبرحمته تنال الدرجات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبكرمه تمحى السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خالق الأرض والسماوات، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، سيد السادات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأنجم النيرات. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العلي العظيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر الأحبة، إخوتي في الله، كوانزا لكم شكر الله سبحانه وتعالى. تنبو تنبوليزا يكو يزممزا تسيانزنا الحمد لله تتكوى تنفانا مكوسا مكوبا سانا، وسبب نقزام وإسلام kuanzia ichomoza alfajiri, mimi na wewe na mwingine, nataqallabu fi an'amillah, tunageuka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, tunaogelea kwenye neema za Allah. Mpaka dakika hii sasa umetembea umekuja kusali jamaa maghrib, ni siha ambayo bado una neema nayo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushukuru. Darsa yetu bado tuko na surati Al-Humaza. Ijumaa iliyopita tulikuwa na mukaddima wa hii sura, sababu ya kuteremka, na tulieleza aya tatu katika sura hii: wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Hizi aya tatu ndio tulizungumza katika darsa iliyotangulia, na muda ukatuishia, tukaahidi kuja kumaliza surati Al-Humaza. Turudi nyuma kidogo, alafu tushikanishe aya zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itathubutu kwa kila mwenye kusengenya, mwenye kutia aibu watu. Wailun, tulieleza maana ya wailun, alhalaku washaqau waddamar walkhasara, maana wailu li maangamivu, balaa na mateso ambayo yatampata mwanadamu. Nani atakuwa na mateso haya na nani atakayekuwa na adhabu kali? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule anayesengenya. Likulli humazatin lumaza, na aliyezoea
kutia aibu, yani kuwataja wenzake kwa vibaya, kufuatilia aibu za wengine, ikawa ndio tabia yake. Maladhi da'ahu ila an yuhibba an-nas, sababu ni nini awe msengenyaji, awe mwenye kutia aibu watu na kudharau wengine? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa mali. Walmalu huwa alqimatu alkubra, na mali, ndugu zangu Waislamu, ni kitu thamani, na mali ni daraja nyingine. Mtu anapokuwa tajiri ana mali, hata wanadamu humpenda, hata akiwa mbaya, kwa sababu ile mali aliyonayo. Anapozidanganya kusema watu sema anasema kweli, mazungumzo yake hata kama hayafurahishi ufurahi wakacheka. Bali mmoja anasema, laqad ra'aytu alladhina malu ila man lahu mal wa man laysa lahu mal fannasu anhu mal wa ra'aytu alladhina faddu ila man lahu fidda wa man laysa lahu fidda fannasu anhu alfaddu wa ra'aytu alladhina dhahabu ila man lahu dhahab wa man laysa lahu dhahab fannasu anhu dhahab. Shaira anasema, nimewaona wengi ila alladhina malu ila man lahu mal, ambao wamevutiwa na kumpenda aliye na mali. Wa man laysa lahu malun fannasu anhu malu, na asiyekuwa na mali watu wamemkimbia, wamejiweka kando na yeye. Wa ra'aytu alladhina faddu ila man lahu fidda, na watu wanamkimbilia aliye na fedha. Wa man laysa lahu fidda fannasu anhu alfaddu, na ambaye hana fedha watu wanakaa mbali naye. Wa ra'aytu alladhina dhahabu ila man lahu dhahab, na watu wanamkimbilia mwenye dhahabu. Wa man laysa lahu dhahab fannasu anhu dhahabu, na asiye na dhahabu watu wanakwenda kando, hawana haja naye. Sasa sababu inaofanya anawasengenya wengine na kuwadharau na kutaja kasoro zao ni sababu ya mali. Lakini mali aliyonayo, ajabu, bakhili, jamaa malan waaddada, anakusanya mali ya kihisabu, hawezi kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kutoa mali yake kumsaidia aliye na haja katika binadamu. Anakusanya ile mali na kuhisabu, anaipenda mali yake, hataki ipungue. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kwamba ile mali itambakisha hai milele dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla. Aya za leo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema kalla, kalla. Kalimatu kalla katika Qur'ani imekuja mara nyingi, na kalla haina maana moja. Kalla wakati mwingine huja kuwa haqqan, ni kweli. Mfano katika Iqra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kalla, hakika ni kweli, mwanadamu huwa mjeuri sana na majivuno anapojiona ametosheka, amekusanya alivyonalo, basi huwa na ujeuri. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kalla, ni kalimatu rad'in wa zajrin. Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla, akome huyu, aache kiburi chake, aache dharau zake, liyartadia an hadha dhann, aachane na dhana hii kwamba mali itamweka hai milele, na aache tabia kuwadharau wengine kwa sababu hawana. Akome na tabia ya kusengenya watu, na asipokoma akiendelea, la yulbadhanna fil hutama,
لينبذن اللام مواطئة للقسم اللام إليكو هكا منظر يكياكو أي والله الله نسيما كومي نعاته تبيهيو لينبذن إكيو أتين ليا ذراو وسنجاني كوائبشة وميلة kiburi alichonacho basi mwisho wake tutamtupa kwenye hutama la yulbadanna atatupa fil hutama ndani hutama neno la yulbadanna ili neno unapolizingatia Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza lugha nzito kumkanya mwanadamu vibaya nabadha ni mtu amekitupa kitu ambacho hakina muhimu nabadha ametupa bila ukiangalia wala hana haja nacho tena mfano mwanadamu yarmi halabatan fariga bihtiqarin wa bighairi khajal tadusu al-aqdam fi at-tariq mwanadamu anaponunua bidhaa yake thamani chombo ghali kimehifadhiwa kwenye boksi nzuri baadaye amefungua akatoa chombo kile lile boksi alafu baadaye anafanya nini nalitupa tena nalitupa hata hataki kujua linaangukia wapi anatupa na dharau wala hajali tadusu na al-aqdam fi at-tariq hata watu wakikanyaga naona ana muhimu nani ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatumia kalima la yulbadanna. Huyo maana alikuwa na kiburi sana duniani, akijiona wa maana thamani ya damu, wanadamu wengine wote hawana maana. Anapomwona mtu anamwangalia na dharau, anamtolea maneno ya kejeli, anamtusi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yulbadhanna fil hutama, huyu mwenye kiburi na dharau na kuwasengenya watu tutakuja mtupa mahali panaitwa hutama, tena tutamtupa na dharau kabisa, kama mfano tulivyokupa. Kwa nini? Istaala ala nnasi wahtaqaru, duniani alijifanya bwana mkubwa, yuko juu sana na akawadharau wanadamu wengine. Fallahu yahtaqiru azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu akhira naye atamdharau, hana maana mbele yake, atamtupa mahala ambapo akai mwanadamu. La yulbadhanna fil hutama, atatupa kwenye hutama. Wama adraka ma al hutama, Allah subhanahu wa ta'ala anakuuliza wewe, unaweza niambia unajua hutama ni nini? Ma adraka, nani anaweza kukujulisha? Yuko ambaye utakwenda kwake akufahamishe hutama ni kitu gani? Wama adraka ma hutama, unajua hutama au unasikia tu? Allah anakuuliza wama adraka ma hutama, na kweli sisi hatujui hutama ni neno, tumesikia neno Qur'an, hatujaona hutama ni nini. Allah anasema, anauliza wa madraka bil hutama, tabii tumachia Allah subhanahu wa ta'ala tueleze nini hutama. Na Allah al-muqada, Allah anasema ukitaka kujua maana hutama ni moto, na moto tena moto yenyewe nar Allah ni moto wa Mwenyezi Mungu. Sikiza hiyo lugha nzuri, lugha ya Uislamu. Na sura hii atamanna an yakuna ala masami'i almuslimin, hii sura Mwenyezi Mungu ameteremsha ni onyo walio na tabia ya kusengenya na dharau, waache kwa sababu maskani yao itakuwa hutama. Na sote tunasengenya, sote ni tabia yetu, na sote tuna tabia ya kudharauliana.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, wewe acha kusengenya, acha kudharau watu, acha kujiona, acha kiburi. Ikiwa utaendelea utakwenda tupwa kwenye hutama, na hutama ni nini? Naamu Allahi al-muqad, ni moto wa Mwenyezi Mungu. Al-muqad ay musa'a bi amri Allahi ta'ala, moto uliowashwa zamani kitambo sana, kabla wewe hujazaliwa uko tayari moto huo, umewashwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takhmudu abadan, na moto huo hauzimi maisha, hauzimiki. Iko hadithi ya Abi Huraira ambayo ni hadithi marfu', baadhi ya ulama wa hadithi wanasema ni mawqufu, lakini pamoja kwamba kuna kauli ya kuwa ni mawqufu, ulama wa hadithi wanakubali kutumika hadithi hii fi tarhib wa targhib, kuwavuta watu katika mambo mazuri na kuwatisha waache mambo mabaya. Tumika hadithi hata ikiwa dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uqida ala nnari alfu sanatin hatta ihmara thumma uqida alaiha alfu sana hatta ihmara thumma uqida alaiha alfu sanatin hatta swadda fahiya saudau madhlima. Naru Allahi al-muqada, ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala uliowashwa. Mtume anafasiri kwa moto huu tunaozungumza, anasema uqida ala nnari alfu sana, ulikokwa moto huu miaka alfu. Yani mtu anapowasha moto baadaye anafanyaje? Ili mshike, anapepea, si ndio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uqida ala nnar, ulikokwa ule moto baada ya kuwashwa kwa kuzidishwa ukae alfu sana, miaka alfu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ahmara, mpaka ukawa wekundu. Wekundu ni rangi ya moto, sio kwa wekundu. Thumma ukhida alaiha alfu sanatin hata biyadda, alafu ukakokwa miaka mingine alfu mpaka ukawa meupe. Moto unapokuwa meupe ni hatari, unakaa mbali sana, sio? Thumma uqida alaiha alfu sana, alafu kakokwa tena miaka alfu hata swaddat, mpaka ukawa mweusi. Fahiya saudau madhlima, Mtume anasema jahannam au moto mpaka leo ni mweusi kama kiza tu, sauda madhlima. Umekokwa miaka alfu umekuwa mwekundu, Allah subhanahu wa ta'ala asema bado ongezeni miaka alfu ukawa mweupe. Allah subhanahu wa ta'ala asema bado ukoko tena miaka alfu mingine mpaka ukawa mweusi. Allah anasema sasa uwacheni hivyo, ni wagoje wale ambao wana viburi na ujeuri, niwapumzishe hapa. Fahiya saudau madhlima, mpaka leo ni mweusi. Sijui kama huu moto ulionekana wapi, moto ambao ni mkali mpaka ukawa mweusi umeonekana wapi duniani? Moto wa Allah subhanahu wa ta'ala sauda mudhlima, naru Allahi al-muqada, na huu moto hauzimiki kabisa. Alafu ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema naru Allah, moto wa Mwenyezi Mungu, kumaanisha kuna moto mingine sio huu. Huu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, ana shughuli nao. Kuna moto mingine, inna lana fi dunya liran, sisi duniani tuna moto yetu, si ndio? Kuna wengine wana moto kutengenezea vyuma, kunyosha vyuma. Chuma ikiwa kinataka kukatwa,
kutumika nini? Moto, gesi ile kata chuma. Naanguka kipande huko. Ni moto wao ule. Kuna wengine wana moto wanatumia nyumbani kupikia chakula. Si ndivyo? Na kuna wengine wana shughuli zingine, wanayeyusha na kutengeneza mambo ya ajabu ajabu. Yaani kila mtu ana shughuli na moto, na ana moto wake. Sasa na kila moto una ukali kiasi chake. Kwa sababu mwanadamu anautumia na shughuli yake. Moto mepesi ni ule tunapikia nyumbani. Si ndivyo? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anazungumza na mwanadamu anaojua moto. Huenda akadharau kwamba ni moto ule naujua, sema la, narullah. Huu ni moto mwingine bwana. Moto wa Allah. Narullah. Alikulio washwa zamani, narullah mukhala. Idafatuha lillah wa takhsisuha. Hakada. Ulama anasema huu moto kuegemezwa kwa Allah, narullah, ilikuwa yatosha. ربنا تبارك وتعالى أسيم لينبذلن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله نار الموقدة الكويتوشة وما أدراك ما الحطمة نار الموقدة الكويتوشة لكن قليل نسيم نار الله الله سبحانه وتعالى قميني موت ويزمون علماء نسيمة إضافتها لله وتخصيصها هكذا kuegemezwa ule moto kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuhusishwa kwamba huu ni moto wa Mwenyezi Mungu. Ulama wanasema yuhi bi annaha narun fadda ghayra ma'huda. Unapewa habari wewe mwanadamu kwamba huu ni moto peke yake, yani ni moto wa sampuli peke yake, sio moto uliozoeleka wala moto unaojulikana. Umoto hawa wanadamu hawaja uona. Narun fadha, ni moto wenye sifa yake peke yake, ghaira mahuda, na umoto haujulikani, sio wanaojua wanadamu, ni moto mwingine mbaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema narullah mukhala, anakupa habari usifanye mzaha ukisikia moto ukaona ni moto unaojua. Narullah innaha narul ghadab la nara alfahmi walnifti walhatab, huu ni moto wa hasira za Allah. Narul ghadab ni moto asili yake ni hasira za Allah. La nara alfahmi, sio moto unaowashwa na makaa. Walnifti, na unaotumia mafuta kama ni petroli ni nini, au alhatab au moto wa kuni. Narul ghadab ni moto hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Narun qala laha aljaliru kuni ashadda min nari dunya alaman wa adhaban fakanat. Moto huu Allah subhanahu wa ta'ala alitoa amri akasema, kuni ashadda min nari dunya, wewe kuwa moto mkali zaidi kuliko moto wa dunia. Alaman wa adhaban, maumivu na adhabu ya kumtesa mtu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala aliuamuru ule moto, akamwambia wewe nataka uwe moto mkali sana zaidi ya moto wa duniani, na uwe unaumiza na kuadhibu vibaya. Na kitu kinapoamriwa na Allah, Mwenyezi Mungu anapokikabili kitu chochote katika viumbe vyake akakipa amri, ni lazima kitii amri hiyo. Na unakumbuka siku Sayyidina Ibrahim alipotupwa kwenye moto na serikali ya Namrud. Namrud alikuwa mfalme ametawala zamani ardhi ya Iraq. Aliamua mtupe motoni Ibrahim kwa sababu anamwambia Rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Sasa Ibrahim alipotupa kwenye moto,
Sayyidina Ibrahim alifuatwa na malaika mmoja baada mwingine, anambia sema tukusaidie vipi, mimi na wadhifa mkubwa, mimi ana malakul amtar, mimi wadhifa wangu ndiye nayehusika na mvua, nipe ruhusa Ibrahim nimimine maji nizime moto wao. Sayyidina Ibrahim amelala mtume, wewe na mimi ni sawa, mimi sina haja na chochote kwako, nenda angalia shughuli zako. Alikuja malaika mwingine akamwambia, ana Ibrahim ya khalilu rahman, ana malak muwakkal birriyah, mimi kazi yangu ninashughulika na upepo, naomba ruhusa, uniruhusu mimi huu moto uliowasha niugeuze upande wa majumba yao, uwaunguze wenyewe, nilete upepo moto uende kwao. Sayyidina Ibrahim akamwambia, wewe mimi na wewe sote ni sawa, sina haja yote kwako. Mwisho alikuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril tena unajua ni nani? Sayyidina Ibrahim akamwambia, yule aliyekutuma wewe anajua shida yangu, sioni haja mimi nikueleze wewe, yule aliyekutuma uje kwangu yeye anajua shida yangu. Hasbi Allah wa ni'mal wakeel, Mwenyezi Mungu anatosha. Wewe Jibril una cha zaidi, hasbi Allah wa ni'mal wakeel. Ibrahim Jibril akana zake Sayyida Allah subhanahu wa ta'ala, alipoona Ibrahim hataki kusaidiwa na kiumbe mwenziwe, alichukua masala yale mwenyewe binafsi. Qul la ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu an-nar, afadhali ingekuwa mtume Jibril aseme na moto, lakini anaizungumza khaliqu an-nar, yukhatibu an-nar binafsi. Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba moto ndiye anazungumza na moto. Ya naru, ewe moto, moto unasikia sauti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya naru kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman ala Ibrahim, na amani kwa Ibrahim. Ulama wanasema ilipotoka amri hii, mioto yote ilikuweko duniani ikiwa kuna shughuli yaendelea haikufanyika, hata chungu kilikuwa juu ya moto, chakula haikuiva, kwa sababu kila moto iliona anna al-amra muwajjahu ilayha hiya, kwamba ule moto sio wa Iraq peke yake, kwamba ya nao, kila moto ulielewa kwamba Mwenyezi Mungu anasema niwe baridi, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya kauli za ulama. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anauambia ule moto, anatueleza ulama wanasema aliuamrisha kuni ashadda min nari dunia, nataka uwe moto mkali kuliko wa dunia, alaman wa adhaban, uwe unaumiza sana na kuadhibu vibaya, uwe moto peke yako fanani na mtu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la yulbadhanna fil hutama, huyu mwenye kiburi, mwenye dharau, mwenye kusengenya watu, mwenye kutaja na kuhesabu kasoro aibu za watu, atatupwa kwenye hutama. Kumbe hutama ni moto, narullah, hutama ismun min asma'i an-nar, ni jina katika majina ya moto. Duniani watu Ingereza zao wanazipa majina, si ndivyo? Hapa kuna jela zile tunazozijua kubwa, kuna kamiti, kuna manyani, kuna shimo la tembo, kuna nyingine nafikiri hizi maarufu sana, si ndio? Na mtu akiambiwa anapelekwa jela hiyo anashtuka, kuna mateso mabaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala jela yake, gereza lake linaitwa Jahannam, ni jela ya akhira, na Jahannam ni jina ambayo limekusanya, lakini zile gereza zina majina yake. Sasa moja katika gereza za akhira, kuna moja inaitwa Hutama.
moto unaitwa hutun. Kuna alhawiya wa ma adraka ma hiya naru hamia. Hawiya ni jina la moto. Kuna moto unaitwa saqar, wale ambao wasali moto wao, jela ya matari kusala, jela zao, jela yao ni kwa saqar. Wa ma adraka ma saqar. Alafu kuna moto unaitwa sa'ir, gereza lingine linaitwa sa'ir. Kuna al-jahim min asma'i nar jahannam, miongoni mwa majina ambayo yamo motoni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia gereza linaitwa hutama, ni maskani watakwenda kutupa pale ndani watu wasengenyaji wenye dharau na kiburi na waliokusanya mali mabakhili na mali yao, tatupwa pale. Mwanadamu anaona ile mali ni bora sana kwake, anazuia ana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla, acha tabia hiyo. Almalu la yujdi nafaa, wewe hata ukakusanya mali nyingi haina manufaa kwako, bali inakuwa mateso baadaye. Katika surati Tauba aya ya 35 Allah anasema yawma yuhma alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum fadhuqu li anfusikum ma kuntum taknizun. Hii aya Allah anasema siku yuhma alayha fi nari jahannam, zitageuzwa mtu pesa zake, dinari zake, shilingi zake alizokusanya, pesa zake alizokusanya nyingi, zitageuzwa iwe ni pasi ya moto, ni chuma. Yuhma kaini minan nar, ni chuma kitakolea moto ndani ya jahannam. Alafu sasa wanaamriwa malaika yukwa biha. Duniani watu walikuwa wakinyosha nguo zao na pasi, sio hawa jamaa watanyoshwa nyuso zao, mbavu zao na migongo yao na pasi ya moto. Yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum, jamu ya jabala, napigwa pasi uso wake. Yani ni mtu alikuwa na dharau, akiona mtu anakunja uso na dharau, nyoshwa ule uso wake. Wa jibahuhum, na mbavu zao, wa dhuhuruhum, na migongo yao. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia fadhuku hadha ma kanastu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia unaona hichi chuma, basi hii unajua ni nini, imetengenezwa na nini? Zile senti zenu mlikuwa mkizikusanya. Hadha ma kanastu, sasa ni kheri gani? Kheri ni mwanadamu ile mali itumie katika njia nzuri, atoe. Fadhuku ma kuntum taknizun, basi tesekeni na mateso yenyewe, nyinyi ndio ule yataka, onjeni adhabu hii, haya ndio malipo. Bali kuna hadithi Mtume anasema yule aliyekusanya mali akawa bakhili na mali, atoi katika haki kwa njia haki, akiwa kaburini inageuzwa ile mali, inakuwa mfano wa joka kubwa, shujaa aqra, shujaa aqra. Ameitwa aqra sababu yani ni joka na upaa, sumu kali aliyobeba. Sasa kazi yake anakuja mtu akiwa kaburini, alafu anakuja anamgonga na sumu yake. Sumu haipotei, inatembea kwenye mwili miaka mingi, na kazi yake ni hiyo. Yeye atataka kumkimbia yule joka, anamwambia bwana, wewe kwa nini unanikimbia rafiki yako mimi? Unijui wewe, mimi na wewe tulikuwa hatuachani bwana. Kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanifanya adui? Labda wewe rafiki gani? Anamwambia mimi ana kanzuk ana maluk, mimi nilikuwa ni mali yako bwana, unanipenda sana dunia, unanibeba unataka kumpa mtu, uniachii mimi kabisa, unanipenda sana, basi mimi rafiki yako, vile ulivyokuwa na mimi dunia, na mimi nataka niwe na wewe, na mimi sitakuacha hapa. Ana kanzuk ana maluk. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, mwanadamu aache mzaha yake, aache tabia kiburi, aache ubakhili wa mali, aache tabia kusengenya, aache dhaau. Ikiwa hata koma la yunbadhalla fil hutama,
tutamtupa kwenye gereza la hotama. Unajua hotama nini? Narullah, ni moto wa Mwenyezi Mungu al-muqada uliowashwa kali ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini huu moto aliupa jina la hotama na anawatumukiza pale humazatil lumaza? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea moto wa hutama, na ni moto mkali sana? Tuhattimu al-idhama wal-luhum, ule moto utakuwa tuhattimu kiana wa kibriya, mtu unamvunja kile kiburi chake, tachoma na moto ule hutama, kuvunja kile kiburi chake. Baba Allah subhanahu wa ta'ala anasema hutama narullahi al-muqada, ni moto wa Allah uliowashwa mkali ajabu. Allati tattali'u ala al-af'ida, Allah subhanahu wa ta'ala anasifu moto, anasema moto kazi yake tahriqu al-jilda wal-'adala, تأكلوا العظام واللحوم حتى تطلع على فؤادي الذي ينبعث منه الهمس واللمس وتكمن فيه الشر والكبر والغرور. الله سبحانه وتعالى سمى موته وتقوى كموجزه ونموجزه بالياه nachoma nunguza ngozi mishipa yake na kwenda na tafuna nyama yake, tafuna mifupa yake, moto unatembea kwenye mwili. Hatta tatalia ala fuadi, mwisho unakwenda unafikia mpaka kwenye moyo wake, ule moto unamunguza kila sehemu, mwili, ngozi yake, mwili, mifupa, unamtafuna mpaka kwenye moyo wake. Tatali wa alafida. Ndugu zangu Waislamu, lugha ya Qur'ani ni lugha moja ngumu sana, na wanaoifahamu ni ulama waliojaaliwa nuru ya ilmu. Tukiuliza swali, mwanadamu akitupa kwenye moto ni kitu gani kinachobaki? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atuambie tatali'u? Sababu mtu akitoa motoni anaungua tu mzima, kuna kitu kinabaki, mapafu nini. Lakini kwa nini Allah lima khususa khusa al-af'ida bidhikri? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme huyu ndani ya hutama, moto wa hutama utamunguza, utafune mwili wake mzima, nyama zake, mifupa yake, tatali'u ala al-af'ida, mpaka ufike kuunguza na kutafuna moyo wake? Ni lugha nyingine ya ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha kutaja moyo kwa maana mbili. Mwanachuoni mmoja katika wafasiri wa Qur'an An-Nabawi anasema li'anna al-qalba huwa manatu at-takrif wa li'anna al-qalba huwa manatu ash-sharr, القلب هو الذي ينوي السوء والباطل والقلب موطن الحقد واللوم والحسد. سبب kwanza kutaja moyo, moja katika wanazuoni anasema Allah ametaja moyo kwa moyo wao inaunguzwa na moto wa hutama, kwa sababu moyo maatu takrif, moyo ndio sehemu inayopewa sheria. Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza na mwanadamu anazungumza na moyo wake. Moyo ndio unaobeba fahamu, na moyo ndio unaofanya zuri ama kufanya baya. Moyo ndio falu, wal a'dha'u junuduhu, viungo vingine vilivyobaki ni askari wa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jasadi mudghatan إذا صلحت صلح الجسد كله
katika kiwiliwili kuna kipande cha nyanga, dofu la nyanga, kikiwa kizuri mwili mzima huwa mzuri. Wa idha fasada al-jasad kullu, na dofu la nyama hili likiwa bovu mwili mzima unakuwa mbaya. Ala wa hiya al-qalb, tunasema jueni kwamba nakusudia ni moyo. Moyo ukiwa mzuri mwanadamu anakuwa mzuri, maneno yake mazuri, macho yake yanakuwa mazuri, mkono wake mzuri, mguu wake mzuri, yeye mzima mzuri. Moyo ukiwa mbaya mchafu, kila kitu chake kichafu, vitendo vyake vitakuwa vibaya, maneno yake machafu, kila kitu mwili wake, kwa sababu mwanadamu anapelekwa na moyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema tatali'u ala al-afida, ule moto utaunguza mpaka mioyo yao, kwa sababu moyo ndio ulikuwa na ujeuri, moyo ndio ulipewa sheria ukakataa, na moyo ndio mahala pa shari zote, na moyo ndio unaonuia maovu, na moyo ndio sehemu kunakaa chuki, uchafu na hasadi na kila ubovu, kwa sababu unastahiki moyo utomwe, usafishwe. Chuma kikiwa na kutu kinasafishwa namna gani? Si ni moto? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala na utomwa unguzwa ule moyo na ulebeba takataka nyingi, tatalibu ala al-afida. Alafu sababu ya pili kutajwa moyo tatalibu ala al-afida, الإمام القرطبي أنا سينا خص الأفئدة بالذكر من يزمها بمعنيش أبي قصودية موي كما كما أقول لكم يمكن أن أقول لكم كونبوة لكن كونبوة موي مهم سالة كما كما أقول لكم يمكن أن أقول لكم زيما أو كونبوي الطيب على الأفئدة. القرطبي أنا سينا الله سبحانه وتعالى ألتاجه موي لأن الألم إذا صار إلى الفؤاد ما تصاحبه، وسبب موميله يكفيك كوني مويو من ألم ونكوفة. الألم إذا صار إلى الفؤاد ما تصاحبه موميله يالي موتو لكفيك فالي بس خلاص من ألم ونزتك تيامبوه مكونه، لكن يكفيك يالي كوني مويو أنا كوفة. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza fakaanahu fi hali almaut wala yamutu, yani watakuwa ndani ya moto hutama, wanaungua wanateketea mpaka nyoyo zao, wanafikia hali ya kwamba wafe, la yamutu, lakini hawatakufa. Innahum fi ma'na al-amwal wa hum ahya, wanaonekana wazi hao wamekufa lakini wako hai. Inna alladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, wale waliokufuru amri zetu na aya zetu tutawaika motoni. Sawfa nuslihim nara kullama nadjat juluduhum, kila anapoteketea mwili wake umeisha kabisa. Badallnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, tunawabadilisha mwili mwingine. Hali mwanadamu akichomwa shona pengine mwizi mtaani anatoa sio, anaungua kabisa mpaka anapisha halas, si ashakufa. Hata yule aliye na hasira anajua vitu vyake, akimwona hasira zake zinaisha, atamfanya nini? Ashakufa na yeye hayuko tena duniani, hamwezi mpata tena mara ya pili mtetae, kisha si ndivyo? Lakini akhira, Allah anasema mtu anaunguzwa mwili wake anapisha kabisa. Sasa si apumzike na adhabu, amepisha kifa basi. Badalnahum juludan ghayraha, anarudishwa hai tena, kuna kufa. La yamutu fiha wala yahya, anarudi vile vile alivyokuwa, adhabu iendelee, anaungua tena, anaungua mpaka anamalizika, anarudi tena. Katika surati Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yatihi almautu min kulli makanin wa ma huwa bimayit, yani mtu atateketea adhabu, au ni kwamba sasa hiki ni kifo lakini hafi. Wa ma huwa bimayit, tatali'u ala al-afida,
alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaha alayhim mu'sada, innaha, hakika moto huo, alayhim, kwa hawa watu wenye maovu haya yaliyoelezwa na surati Humaz, maovu tuliyotaja, mu'sada, huu moto kwao mu'sada. Maana mu'sada mutabaqatul mughallaqatun alayhi, ule moto unapandamanishwa kwa, yani moto unaongezwa juu ya moto juu ya moto, alafu wanafungiwa mahali wako. La yadkhulu ilayhi rawhun wala rihan, hakuna hewa inaingia wala aina ya kitu kingine, ni moto tu. Yani na moto tukizungumzia moto ni khandaki za moto. Sasa innaha alayhim musada, moto umeongezewa juu ya moto, tabaka alayhi, ule moto umepandamanishwa juu yao. Alafu musada mughallaqatan alayhi, wamefungiwa, hakuna hewa inaingia. Na unajua moto mahali na mahali pa kushika moto kwa nakuaje, mughallaqa alayhi. Kwa nini hiyo hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala anatumaanisha, anataka kukufahamisha wewe, ikiwa ni mjeuri, endelea na haya anayokuambia, haya anayokukana, kusengenya, dharau, kutaja aibu za watu na kukusanya mali na kuwa bakhili, unataka kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hutaacha, basi mimi nitakutumbukiza pale na moto ule utakaoingia wewe. La ahada fil kauni yastatiu itfaaha, hakuna kiumbe anaweza kuja kuzima ule moto, hakuna. La ahad yastatiu itfaaha, hakuna kiumbe atakayekuja kuzima ule moto. Wala an yunjikaha, na hakuna atakayesubutu kuja kukutoa pale. Kwa hivyo wanawekwa ndani ya adhabu ile, mutabaqatan alayhi, fungiwa. La yasalu ahadun anhu fiha, hakuna mtu atakayekuja kuuliza fulani habari zake vipi, nani, hakuna atakayekuja kumtoa wala atakayekuja kuuliza ndani kukutafuta. Sio jela za duniani, ndugu zangu Waislamu, sio adhabu za duniani. Mwenyezi Mungu anasema fayawma idhin, mjue siku hiyo, anamaanisha akhira. La yuadhibu adhabahu ahad, hajawahi kuadhibu yoyote anavyoadhibu Allah, hajawahi mwanadamu kumtesa mtu kama atakavyoadhibu Allah. Wala yuthiku wathaqahu ahad, na hakuna kifungu kibaya amewahi kumfunga binadamu mwenziwe kama jela ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaha alayhim muqsada, moto mkali namna hiyo, umezidishwa ukali juu ya ukali, alafu umefungiwa milango ya moto. Basi ingekuwa hali ibaki hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi amadin mumaddada a'adana Allah minan nar, izma tulinda na adhabu ya fi amadin mumaddada ma'a itbaqi al-abwab alayhi, hawa watu wako ndani ya moto, wamefungiwa milango, hakuingia hewa yoyote ndani, ni moto juu ya moto. Alafu Allah asira zake hajamalizana na wao, mawthuquna fi aghlafi salasila wa aghlal tushaddu biha arjuluhum wa aydihim, wanafungwa na silsili zile, silsili za moto, fungwa mikono yao kwenye shingo zao, mikono inafungwa kwenye shingo, silsili za moto, wakiwa wapi? Fi adad mumaddad, fungwa kwenye nguzo, nguzo ambazo zimekitwa madhubuti, na ile nguzo si kwamba itaungua. Amad mumaddada,
nafungwa kwenye nguzo, mekazwa mebama vizuri, na moto unapunguza. Muwathaqun kalbahaimi bila ihtiram, mwanadamu anafungwa kama vile anavyofungwa mnyama, hakuna heshima. Alijiona mtu ambaye ana heshima kubwa duniani, Mwenyezi Mungu anamteremsha heshima yake, anafungwa na silsili kwenye nguzo, na anaadhibika na moto, hawezi kujitetea wala hakuna atakayekuja kumfungua pale. Sababu na adhabu hii ni nini? Humazatin lumaza, alikuwa na tabia ya kusengenya, kutaja aibu za watu, kufuatilia maisha ya watu, alikuwa na kiburi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sura kubwa sana. Mwenyezi Mungu amezungumza maneno makali na anatuonya kabla ya kwenda akhera. Una chansi ya kufanya tauba ikiwa na mazoea ya kusengenya, achana na kusengenya. Simtaje mtu, yako mazungumzo mengi ya kuzungumza, haina haja uzungumze mtu. Na ukikosa ya kuzungumza, soma Qur'an harfu moja, thawabu kumi. Man qara harfan min kitabillah falahu hasan, ukisoma harfu moja na baada ya thawabu kumi. Alhamdulillah ni thawabu ngapi? Alifu lamu he mimu dal hamsini. Alhamdulillah kuna lamu na lamu na he, thawabu 80. Alhamdulillah, ukimaliza surati Fatiha ni thawabu ngapi? Alhamdulillah 80. Ukiongeza rabbil alamin, innal ladhina aqamu as-salata, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, yatluna wa yanusuma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa aqamu as-sala, na wakadumu na sala, wanazisali kwa wakati wake, wa anfaqu mimma razaqnahu, na wakatoa tulivyowapa, tulivyowaruzuku, sirran wa alaniya, wanatoa siri na dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur, hawa wanatarajia faida kubwa, biashara yao haina hasara. Biashara kiwa nasoma Qur'an, biashara yenye faida, hamna hasara. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii sura Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza watu hawa, watu watatu, anayesengenya na anayefuatilia aibu za watu, kutaja aibu za watu, na mtu anayejigamba na mali aliyojaaliwa kuwa nayo na Allah, alafu bakhili atoi kusaidia mwingine aliye na haja. Watu watatu Mwenyezi Mungu asema hawa wasipobadilika na wakaendelea na tabia hizi machafu haya mpaka wanaondoka duniani, la yunbadhanna fil utaba, huyu atachukuliwa tupu kwenye utaba. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni wakazi wa utaba. Mwenyezi Mungu atujalie sukanul jinan. Mwenyezi Mungu atujalie maskani yetu ni pepo insha Allah. Allahumma ja'alna min alladhina istamanu al-qawla fattabi'una ahsana. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.